Amen. Sasa Mama Lilian ako hapa. Nimesikia kuna mtu amewacha mtoto hapa na akaacha barua. Sasa mtoto ndiye atajui. Mtoto amepatikana? Ameleta barua. Sasa ameacha mtoto. Lakini kwa bahati nzuri tuko na children's home. Chakula ya mtoto mmoja haiwezi kosa. Na kusomesa mtoto hatuwezi tukashindwa. Amewacha barua. Na hakuandika mpaka namba. Namba yake. Narua iko wapi kuita atiga namba yake. Ana communicate. So who is communicating with her? Paris. Mekuja na mewacha namba yake hapa. Barua mrefu isomwe. Mwedete mushene takini. Paris is communicating with her. Mwacha katona ni kakubwa na ni karembo. Kako wapi? Itisha eh. Mtoto ndio huyu. Sasa mtoto amewachwa hapo. Mleta hapo. Katoto ni karembo. Sasa JCM mwena mwana au mudu. Kuja mami. Kuja. Sasa. Sasa. Poa. Unaitwa nani? Tali. Tali. Tagi. Wa nani? Mama. Unasoma? Shule inaitwa aje? Yetu. Eu kana kana tu atigiro, atigwo kanitha. Now this church has gone international. If someone can gift us a child. Yani tumepewa vitu zote zimbaka tunapewa watoto. Amen. I know there are procedures to follow so that you retain someone's child. And now we have a child and we have a suicidal note from the mother. Tutajaribu sana Paris tutumie hiyo namba. Tutajaribu, tutajua how we can trace her. I know technology came. We will trace her. Tusipompata mtoto atakuwa mikononi mwetu kwa sababu hatuwezi tupa mtoto. Ili tuchue. Na kama unatutazama na huyu mtoto ni wenu ama mama yake ni wenu, si unajua anaweza kuwa na shosho yake na anko zake na watuone. Kama wataturuhusu tukae na yeye ni sawa. Kama watataka mtoto tutampatiana. Praise the name of the Lord. Sasa sijui ikifika hapa tufanya nini? Mama Boaz unasema nini? Unataka kukaa na yeye? Lakini ujue ndio ukae na mtoto wa wenyewe lazima tuende polisi. Na tuandikishe ya kwamba tumeachiwa mtoto. But she is very nice. She is very cute. Yani arele te mwanaka kinyahua. Kano gijo ni mwanaka kinyetahu. Ketuona getumi. Tuona getumi ya kego tutigira mwana hii. Alikuwa. Uyo mama alikuwa Thursday maombi. My name is Lucy Chege, a mother of one, where my husband died on 1st June 2022 through a road accident at Thika Road near CEO Motel.
Before my husband died, we had a case at Milimani Court that made him to migrate from Kangemi to Mweki until his death. He could be summoned, but he couldn't appear in court. He died on 1st June 2022, where we were to go for NTSA on 9th June 2022, but unfortunately, the file has to be closed because of his demise and given order to go for funeral. Before the day at the funeral, his Kangemi friends were texting me asking more questions, but I didn't answer any. Following the text, I didn't inform my parents nor siblings except one in Muranga the day of the funeral so that she could assist to carry my baby while she was 1.5 years. So we go to Muranga mortuary because he was transferred from KU to view his body, leave to home for funeral. In the funeral, there's one friend standing and said, "You cannot come to cry with us while you threaten the late." This was because of the cases at Milimani Court. Ni mrefu. Nitafute sababu hiyo nyingine ni story. I was told to join widow group, but when I reached there, they told me to join youth because I'm too young. I asked myself how I have come to join the widow group. I didn't talk any word, and for now, I'm not in any group. Like now, I don't have any coin for school because even food is a problem where JCM flour has helped me, because even sometime I could sleep hungry. Just to give my daughter where I get small. I haven't paid the rent from May, where caretaker asked to remove the items out. Sasa najua napeagwa unga. Si anaandika hapa amenapeagwa unga. I am the breadwinner to our family because my bro, who was our breadwinner, also got an accident on 23rd December 2022 while he was at Muranga Hospital, where he was admitted. One cousin destroyed his job, so he's jobless now. Where he didn't musikai chini tunasikia huruma sisi wote. I have to leave my daughter. Maybe you'll get someone to look after you than to kill you. And I'm sorry, daughter, because I have to do so. I have rejected more time everywhere. I don't know why, daughter. May you live long enough to see you prosper, to see your children and your children's children. May the goodness of God go before you, around you, and with you. That is now the note. Sasa, my boys. Kuja. Mwana musiare nateyago. Sasa mama bwazi jui nataka kusema nini? Tupatie mic. Tunachelewa sisi wote leo, vile tu tunasikia huruma sisi wote. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. I want to explain, kwa sababu nilikuwa na mama yake Thursday mbili, and she gave me two different stories. And that's why I told her, akuje hii Thursday ingine akiwa na story. Because the moment aliniambia amefungiwa nyumba, nilimwambia nipe number, nipigie mwenye nyumba, akasema tena haijafungwa. So, because hajakataa kukaa na mtoto wake, na ni mtu anakuanga na akona soko, ni vile tu imeisha saa hii, mi nilikuwa nafikiria, kama ni possible, alipiwe nyumba, arudishiwe mtoto wake, na apewe stock ya soko, aendelee na maisha. Kwa sababu, huyu mtoto kumkatisha mama yake saa hii na
nijutu ya kukosa, it's not good. My thinking. You know the problem is one. Ange kuja aeleze shida yake, si ange saidiwa tu hapa. Lakini sasa sababu ameacha mtoto. What do you think we should do? Me, I think, because number iko, pia mi niko na number, tumuite. Mahali yako sahi, kwa sababu maybe hata ni mtu ana watch, tumuite, akuje. Ama ako huku, are you here? Ako hapa? Ameenda hosi? Iu uri mudu ule oku itakari, aladhi kuri gituo, na agati gana abayadhi mu. Aya, good. Aya, huyu mtoto atakuwa na mama Boaz for now, and tushugulikia hii kesi after this. Dungo, shika hii, na hii utatuwekea in the precious things of this church. Mahali tunaikaka certificate za maharusi, weke hii hapo. Siku moja tutapea huu msichana akiwa mkubwa. Amen. Mama Boaz atakaa na yeye, akikosa kwa kuenda mtamleta kwangu. Lakini for now, huyu Beth, I want you to handle this case. We record with the police about the child, because mimi hata sasa si hofi maisha ya mama yake, na hofia maisha ya mtoto. Are we together? Nina hofia maisha ya, si umesikia akisema kuliko amuue ametuachia. So na hofia maisha ya mtoto. Kama atapatikana, for now, akirudi ni sawa, asiporudi mtanipatia huyo mtoto. Nitakaa na yeye nikuwe na watoto watatu. Nikuwe na watoto wawili weupe na kamoja keusi. Amen.